Mwanamke hana nini jamani? Mwanamke aliumbwa na Mwenyezi Mungu awe kiumbe cha kipekee. Aliumbwa naye awe ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye atakuja kupata mume, apate kuolewa, azae watoto, akae na atulie. Kichwa changu cha leo, mwanamke hana nini jamani? Ni mimi wenu shangazi nikiwa na makala hii ya moyo wangu tu. Ikiwa wewe ni mgeni na mara yako ya kwanza kupata kutune katika channel hii, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Na ningependelea pia kusikia maoni yenu, yale ambayo pia utachangia katika kichwa changu cha leo. Mwanamke ambaye ameolewa na yule ambaye hajaolewa huwa na majina tofauti. Akiwa hajaolewa, jina lake ni lile la mzazi wake pale tu alipozaliwa. Akiolewa basi yeye hutoka katika ile ambayo tunaambiwa huwa kwa lugha ya Kimombo huitwa Mrs. Ametoka kwa ile maiden name, yaani jina lake la usichana wake. Sasa anapokuwa Mrs. anaweza kuwa ni mke wa Fadhili, ndio ile Mrs. mke wa Fadhili, mke wa Yusufu, mke wa John na kadhalika. Lakini ole wake pale atakapopewa talaka, ole wake pale atakapofiwa na mume wake, basi yale majina huwa yanatatiza kule mbele. Manake anapoolewa tena, utasikia limebadilika lile jina likawa ni Mrs. mke wa Sushil Singh, mke wa Ching Chong Chung. Hapo mambo kama hajaenda vizuri akapata talaka nyingine, utasikia mke wa Kalume, mke wa Kariuki, mke wa Yusufu. Sasa unaona pale mwanamke yeye majina yake yaenda kibadilika. Sasa ndo tunasema mwanamke hana jina kamili. Je, tukiangazia na lugha yake? Basi hapa ndo tunapata kizungumkuti. Kwani yaweza kuwa yuko tu hapa Afrika tu, akaenda kule Afrika Kusini, akaanza ongea lugha nyingine. Ameolewa na miaka yake labda 21, miaka 10 amekaa akiongea Kizosa, lugha ya kule chini Afrika Kusini. Bahati nzuri ama mbaya, akiwa atapata kufelewa ama apewe talaka, aende labda Ujerumani, sasa anaanza kusema Guten Morgen, wie geht's? Lugha imebadilika kuanzia ile iliyo kwa mwanzo hapo awali aliyozaliwa naye, ikaingia Kizosa, sasa anazungumza Kijerumani. Lakini yaweza siishie tu hapo, akarudi nchini kwao, akajikuta pia amezungumza na lugha nyingine. Sasa hapo ndo tunaona kuwa mwanamke hata lugha zake pia ni nyingi, na zaweza kuwa nyingi tofauti. Na sio tu kwa sababu amependelea, lakini ni ile hali ambayo imemkuta. Katika mazingira mengine pia utakuta kuwa mwanamke huyu pia hajui kamili wake atazikwa wapi. Kaburi lake mwanamke halijui liko wapi. Akiwa ameolewa ama hajaolewa. Akiwa hajaolewa pia ni matatizo, manake kama kuna watu pale mjini akafa akiwa bado yeye ni msichana, yuweza kuzikwa makaburi ya watu wote. Manake watasema hapana, hii liko katika mila zetu na desturi. Kwa hivyo saa zingine utakuta mwanamke yeye atasema wacha nende nikanunue shamba langu mahali fulani, labda hapo vile sijaolewa mimi na watoto wangu wanaweza nizika hapa. Iwe bahati mbaya wale watoto wauze lile shamba, basi hata zikiwa hapo atatupwa tu. Kwa hivyo yeye hata hajui atazikwa wapi. Sasa hapo ndio utakuta mwanamke vile alivyoumbwa yeye bado
anakuwa ni mtu ambaye ni wa kutangatanga, leo yuko hapa, kule yuko pale. Sasa basi katika hiyo hali utakuta anapozidi kutangatanga bila yeye kutaka, utamkuta hata mavazi yake ni tofauti. Pale alipoolewa, pale alipoanza utotoni pa kuzaliwa, mavazi yake ni tofauti. Atoke aende huko Ujerumani, ajikute mavazi yake ni freestyle, aweza kuvaa vile apendavyo yeye. Hakuna mtu atamwambia usivae hivi, ama jifinike hapa, ama hapa hatuvae hivi. Kule ni mambo tofauti. Ukienda kule ambapo watu ambao wanaruhusiwa kuvaa, ambao wanasema vile nitakavyo mimi, vile nitakavyofurahisha roho yangu, vile ninavyopenda mimi shangazi, nitafanya. Ole wako wewe, uende ukute mahali huwa ujifinike kuanzia kichwa mpaka miguuni. Lakini inaweza kuwa wavaa sare. Maanake sare naye pia yazunguka, ikizunguka ukuta haya matumbo wazi kiasi. Haya itakuwa ni tofauti. Ujikute wewe mpaka madhahabu, uvae bangili nyingi, useme mambo gani ya Rabi haya. Lakini sasa pia kuna pale utakapokwenda ujikute wewe utaambiwa utavaa nini leo. Si ati wewe wataka kuvaa nini. Waambiwa leo basi wewe wavaa hivi. Maanake pia mwanamke anajikuta yeye hajielewi kabisa. Maanake hana kwao. Yeye yajua mimi nilizaliwa hapa, alafu hadithi yake itaendelea, kisha nikapata fulani, hatukwenda vizuri, ikakuwa nikapata talaka bahati mbaya. Basi Mungu akanijalia, nikaenda huko mbali. Nilipoenda huko mbali, nikakuta watu kule wanavaa tofauti. Utakuta hata mapishi yake pia yanaenda yakibadilika. Sufuria zake na viungo vyake vyaenda vikabadilika. Leo hii yeye alijua kupika wali. Wali ndio kama mara 5 kwa wiki. Atoke kwa wali, aache kuku na nazi na kadhalika. Atoke aende kule ambako watu kule wala nini? Wala mhogo. Ameenda Nigeria, sima yao ni mhogo. Basi ashtuke. Maanake akute watu wala mpaka na popo. Michuzi ya popo utasikia yaliwa. Hajakaa kidogo huyo chungchangching ankwenda. Ankutana watu wala vidudu na vijiti, haelewi. Komba mwiko, zile ambazo yeye anatoka kwa wazitia dawa, akutana sasa kule komba mwiko zatengenezwa supu, mchuzi, rigi. Ni mwanamke huyu. Sufuria zake, viungo vyake, mapishi yake yaenda yakibadilika. Mwanamke huyu. Sasa twasema huyu mwanamke huyu hana kaburi. Mwanamke huyu hana lugha. Mwanamke huyu hana mavazi. Mwanamke huyu hana dini. Mwanamke huyu lugha zake ni international, tofauti. Kila anapoenda yeye yajikuta katika hali ambayo si ya kufurahisha, ni hali ya kusikitika. Mwanamke huyu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, aje awe ni mtu ambaye atamsaidia yule mume wake, kwa wale ambao watakuwa wamejaliwa kuolewa. Na huyu ambaye hajajaliwa kuolewa pia atakuta labda mila zao haziruhusu. Utakuta watu wengine wanasema huyu hajaolewa, huyu tuamzika huko pembeni nje kabisa na boma, kwa sababu hakuolewa. Ama alienda akaolewa, mambo yakawa si hayaendi, akasema wacha nirudi kwetu, mimi nina kwetu. Akifika kule kwangu, sisi bana hapa tulichukua mahari, tulichukua ng'ombe, tuchukua mbuzi, tukachukua na pombe, tukachukua mpaka na asali. Sasa hivi wataka kututia deni sisi? Hatuna. Kwa hivyo wewe jua vile utakavyoenda. Sasa unamkuta yule mwanamke anatembea mahali ambapo roho yake hata hajui yeye ende wapi. Mpaka wengine hujuta, kwa nini mimi nikazaliwa mwanamke? Mwanamke hukaa kajuta sana, kwa nini mimi nikazaliwa mwanamke? Hata kuna hadithi ambayo ni hadithi
kwa wale ambao katika imani yangu ya Kikristo, kuna hadithi pale Abrahamu, ama wengine wanaita Ibrahimu, alipokuwa ni mtu mzima kabisa na mke wake Sara, wakawa hawezi kupata watoto, umri ulikuwa ushatembea. Basi yule Sara akamwambia mume wake, mchukue hichi kijakazi changu Haga upate kuzaa naye, anga basi usikose mrithi, anga kuwe na mrithi. Basi Abrahamu naye akamsikiza mke wake, akaona hapa mke wangu ameongea maneno ambayo sina mrithi. Na yeye alikuwa ashaambiwa kuwa na Mwenyezi Mungu kuwa atapata mrithi wake kupitia mke wake. Sasa kweli kukazaliwa kijana. Abrahamu akafurahi sana. Sara naye moyo wake ulisononeka. Na yeye ndo alimwambia mume wake, hebu mchukue huyu kijakazi upate mrithi, na mimi pia nisiaibike mbele ya wanawake wengine. Na haya hutokea hata katika mila zetu. Utakuta mwanamke anaenda kulipia mke mwingine mahari kulingana na mila na desturi zao, amlete ili yule mwanamke asikose sura kuitwa yeye hakuitwa mama. Na wale watoto watakapozaliwa watamuita yeye mama, manake yeye alitoka akaenda akamlipia mahari yule mwanamke mwenzake. Ni mila na desturi ambayo iko mpaka sasa. Kwa nini mwanamke yule anafanya vile? Mwanamke yule anafanya vile kwa sababu yeye lazima awe na ile ambayo tunaita awe na mipaka yake kwake. Labda tunaweza kusema territory yake kwa lugha ya Kimombo. Mwanamke yule anataka awe yeye ana sauti kuwa aliitwa lile jina la mama. Maanake mwanamke anataka kuitwa mama. Lakini kama hawezi, kuna njia nyingine pia, kama ni kwenda, mila na desturi zinaruhusu kwenda kuchukua mke mwingine umletee mume wake aweze kukuzalia wewe watoto, ndio ujulikaniwe boma yako hao ni wanao. Lakini la kushangaza, huyu Bi Sara tu ilipotimia kuwa Abrahamu akaambiwa na Mwenyezi Mungu kuwa mimi nilivyokuambia kuwa wewe utakuwa na kizazi, sikupitia hii shortcut. Manake Abrahamu alipitia shortcut. Kwa shaambiwa na Mwenyezi Mungu kuwa atazaa kupitia Sara, lakini akaangalia akasema la haula. Hapa kweli kutatoka kitu hapa. Tushazeeka. System zishaisha zote. Lakini ilikuwa si hivyo. Ilikuwa kwa lazima itimizwe. Sasa ilipotimia na Sara kashika mimba na ule utu uzima wake, akajifungua mwana. Basi iliposhika kile kitoto chake, kitoto chake kilipoanza kukua, basi ule mwanamke aitwaye Haga alipata shida. Alikwenda kwa ule mume wake akamwambia, sikiza, mimi nina mwanangu hapa wa kiume. Sasa fanya hivi, huyu muondoe, manake mimi hapa tutakuwa wawili. Ushaona? Sasa yule mwanamke lazima ule ukumbi wake lazima auweke karibu na yeye. Yeye hataki tena mashindano na mke mwingine. Manake yule ana kijana na yeye ana kijana. Wataganya vipi mali? Basi yule mwanamke anaitwa Haga akawa nasononeka kabisa. Akawa hata yule babake kijana akawa haruhusiwi hata kuwa karibu na kijana wake. Basi akamfunganyia vile alivyonavyo kidogo, akamwambia, wewe nenda, maana mke wangu hawezi kukubali wewe kukaa hapa.
Mwenyezi Mungu naye ni mkarimu siku zote, maanake anayekupa kilema hukupa na mwendo. Basi sisi wanawake tuna hivi vilema ambavyo pia hatujui tutaanzia wapi, lakini pia Mungu ametupa na mwendo. Maanake kama ni lugha, kama ni dini, kama ni mavazi, kama ni mapishi, lolote lile ambayo ametupatia nguvu ya kuweza kustahimili yale yote ambayo mwanamke anapitia, ambayo ni magumu kwake. Mwenyezi Mungu naye yuko, maanake ashasema anayekupa kilema hukupa na mwendo. Tunaweza kutembea katika mienendo hii migumu, safari hizi ambazo ni ngumu mno kwa mwanamke, maanake mwanamke wa kutoka kila mahali hupitia. Shukran sana katika changamoto zenu ambazo tunazidi kuzipokea katika moyo wangu tu, na vile ninavyowashawishi, tafadhali msikose kulike, kusubscribe na kushare channel hii ya moyo wangu tu. Tutakapokutana tena, usikose kuwa nami. Asanteni.